Asa, oh, mwanangu. Umesikia? Mm. Mimi hapa Shafi umefika. Hapa ni usalama na ndio maana nikakwambia toka na kutolosha pale usiku. Nikakwambia Dodoma. Na usinge nitolosha jana. Nilikuwa napitia changamoto kubwa sana. Nilijua umechoka unataka kupumzika. Wewe hapo umefika mimi Dodoma. Mara zangu mitaani nilikuwa nipumzike. Chadi ninachokubaliana. Hii gari sana bidu niachie kwa ajili ya mizunguko ya hapa. Sawa, hamna shida. Wewe au sio? Basi poa, basi ana noma. Lolote nipigie simu. Haina noma, mimi nitakutaarifu basi. Sawa. Tutakutana hivi. Umefika? Karibu Dodoma bwana. Sawa. Chadi. Chadi njo. Mmeendesha taratibu kidogo. Najua mimi niliwahi eh. Unaleta mambo muhimu kwa sababu gani wewe? Wewe umeniona mimi nimekwambia unilete sehemu nipumzike. Shafi. Sehemu ambapo natakiwa kupumzika. Mimi nilikuwa natakiwa makupumzika maana nini? Sio makwanza makuleta ambapo ipo koi. Shafi. Mimi nilikuwa sisi. Lakini hata kama yupo si hamna shida. Shida ipo. Shafi, sikiliza. Una shida wewe. Una haja ya kugombana. Una haja ya kugombana kabisa na Chadi. Mimi nilichokuwa nataka kwanza nitangulie ni kuandalia mazingira upate apartment nzuri ya kufikia ni hapa. Sikiliza, nisikilize. Sikiliza sasa. Nisikilize. Chadi wewe unaga utu wewe. Yaani unacho mimi ni changamoto ilikuwa nini kutoka hili mpaka hapa Dodoma nipumzi. Msikilize basi. Nimetoroka naye usiku pale anasema yeye kutangaza mashow amechoka. Na amesema show ya kutangaza tarehe 26 sijui yeye hataki. Kwa hiyo nikamwambia mimi sisi Dodoma utapumzika sasa hapa Shafi ujaje kutangaza show. Hapa kimsingi Dodoma tuche kufuta Dodoma ni kupumzika NBC Dodoma Marathon pamoja na cheka tu. Yaani tunaanza kuchekesha tarehe 26 alafu tarehe 28 tunakimbia. Kwa mazoezi tutakayofanya, hatutofanya matangazo. Mazoezi tutakayofanya ni kukimbia. Wewe kulaumu ni wewe. Mazoezi kwa ajili ya afya yako. Eh, alisema pia anataka aanze mazoezi. Mazoezi ya kukimbia. Usinipe hivyo hivyo kinafiki hivyo. Mazoezi mimi yangu ina nani wewe? Mimi tuna bahasini sitaki nikutanishwe na huyu. Tungekutana sehemu nyingine ama kukutana manini sio makwanza makondetea. Oya, poa haina noma. Chacha. Wewe si nyumbani hapa? Mimi nipo hapa town. Haina noma. Kama kuna changamoto mimi tawasiliana. Sikiliza. Wewe hapa ni makukimbia, makuchekesha. Sasa mazoezi si kwa ajili ya afya. Kucheka si kwa ajili ya afya. Nikukumbuka nani sehemu ya kukaa? Hapa kuna dada mmoja hivi atakupata. Sikiliza, chumba chako kiko nyuma kule. Karibu Dodoma. Nataka nikae chumba cha nyuma. Nataka nikae chumba cha hata huko. Hapa ni sikiliza. Sitaki hapa uniongeleshe chochote. Dodoma Marathon pamoja na cheka tu. Vyote hivi ni kwa ajili ya kukata wewe. Nalala nje. 28 na kucheka tu tarehe 26. Lala hata hapa. Ila karibu. Hakuna pumzika mdogo wangu. Kazi iendelee. Chadi. Ndio maana uponi bahasili wewe.